mtazamaji wa YouTube anayeongea ni Bishop Robert na hii ni Georgia, America. Baada ya kufanya ziara ya maombezi mahali hapa katika makanisa mbalimbali, miongoni mwa watu ambao walikuwa wagonjwa kabisa ni Henry. Huyu ni Mkenya, ni rafiki yetu, yuko East Africa. Na mamake ni kweli ni watu ambao wanafanya kazi ya Mungu sana sana sana. Kama unavyomuona hapa, alijua kwa Robert TV, lakini ni mtu ambaye amekuwa ni mkanani halisi, manake kila mchango, kila kitu unachomwambia asiti anafanya immediately. Kiasi cha kwamba nilikuta mwanae ni mgonjwa, tukafanya maombezi, Mungu akasikia kilio cha mama. Huyo alikuwa amelazwa hospitalini kwa wiki moja. Amelazwa akawa wamepimwa, wamefanya TC scan, wamefanya kila kitu kinachotakiwa kufanyika, lakini majibu hayakuonekana. Ametumia gharama kubwa kama unavyojua hapa America. Ananiambia ametumia dola laki moja kwa ajili ya matibabu, insurance imelipa kwa gharama zote hizo za America, lakini hapakuwa na majibu. Amefura miguu, alikuwa na shida. Baada ya kufika kwa maombi, Mungu amemsaidia kipekee sana, mpaka ikafika mahali akanialika nyumbani kwake kunipa ushuhuda. Nikaona si vizuri kutoka bila ushuhuda, nikueleze na wewe ambao unaniangalia kwa TV, msikilize binafsi kwa maneno yake mwenyewe. Mimi nimekupa utangulizi tu jinsi Mungu anavyotenda makubwa yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Nimekuja kuombea paka nyumba yake, ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuombea familia kwa ujumla. Naam, Patrick, eleza watu Bwana aliyokutendea. Yeah, kwa majina naitwa Henry Avula Enyagwa. Mimi ni mkaaji wa Georgia, kwetu nyumbani ni Kenya. Na nimeishi hapa Georgia karibu miaka 20 namna hii. Juzi nilikuwa mgonjwa sana kwa hospitali, nikaenda kwa Emory Milton Hospital, wakani admit kupima ulimi ilikuwa imefura, mdomo ilikuwa imefura, macho ilikuwa imefura, ilikuwa najikuna kuna, daktari wamefanya MRI, wamefanya CT scan, wametoa damu zote kupima na hawawezi kuona chochote. Na nimekaa hospitali wiki mzima, nikarudi nyumbani na pia nikarudi tena urgent tena, nikakaa siku zingine mbili. Na sasa wakati huu ninaongea, nasema nashukuru Mungu niko na mchungaji Bishop. Tumekutana na yeye kwa kanisa, tumeomba kwa kanisa tena, tumeomba na yeye kwa kanisa tena. Amekuja kwa nyumba yangu, tunashirikiana na yeye, tutazidi kuomba pamoja. Na vile viko, vile niko namna hii, nasikia vizuri, miguu zimewacha kufura, hata naweza kupumua vizuri, ulimi umekoa, mdomo umekoa mzuri. Na sasa nazidi kusikia mafuu kidogo. Wakati tunaongea sasa hii kwa hospitali nimetumia $1,100 za Kenya, kama ni milioni 10 za Kenya. Na daktari wamenitibu zaidi, na bado nazidi kufanya follow up, lakini namshukuru Mungu. Mimi ni mcha Mungu, nilikulia kwa kanisa la Friends huko nyumbani Vihiga, na nilikuwa mtu wa Sunday school, nikamaliza form 1 mpaka form 6, nikakuja hapa America University. Sasa mimi nafanya kazi na bibi yangu na watoto wangu. Unayo furaha Henry, sasa umepona? Sasa hii nasikia mafuu, sasa nasikia vizuri. Unajisikia vizuri? Yeah. Haleluya. Sikiliza ushuhuda kwa maneno yako. Sasa ni hayo. Mungu anaweza kutendea mtu yote mema ukibelieve kwa Mungu. Amen. Sasa hivi wewe ni una uraia wa hapa sasa? Yes. Sasa ni mkaaji wa hapa tena, ni mkaaji wa Kenya. Okay. Sasa siwezi kuacha nchi yangu. Kenya ni kipenzi yangu, mama yangu. Hapo naweza kusema Kenya ndio nyumbani. Hapa ni nyumbani ya pili. Sawa. Asante sana. Mungu awabariki nyote. Amen. Asante kama ulivyosikia mpendwa mtazamaji wa Robert TV, ndio miujiza Mungu ameifanya Georgia. Ninapita kufuatilia mpaka imefika mahali tumealikwa hapa tuje tuiombee na nyumba pia. Unanitazama kwa YouTube, Mungu anafanya makubwa yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa kweli nichukue nafasi hii kukueleza kokote uliko, madaktari wameshindwa, wanadamu wameshindwa, una dhiki, una shida ambazo hazina majibu, muamini Mungu. Iko siku Mungu atakutoa hapo na utasimama kama Henry. Katumia
milioni 10 za Kenya kutafuta matibabu haya kutibika kabisa imeshindikana, lakini kwa Yesu yote yanawezekana. Ni zamu yako, unaangalia Robert TV kokote uliko, muamini Yesu, tubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, na Mungu atakutendea makubwa katika jina la Yesu. Bye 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 bye, bye.